Ta pale Senate, hiyo bila ambayo mheshimiwa anasema vile ilitoka Meru ikaletwa Senate, tuliipitisha haraka sana. Na vile huwa mambo inaendelea kule, ukipitisha Senate mnapelekea Kimani Ichung'wah ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha Kimani Ichung'wah akaipata, ameilalia miezi sita. Imeingia bunge last week baada ya sisi kupiga makelele. Na nikiona mshema niolea wale haha mutianyo nete wa last time. Todo dhina wako watu wale wako sera na mwana kiosio. Eh? Dhina wako watu. Wale hati todo ni hake ito leader wa majority tele. Gake siria ni alame nyolea kura adhie. Kube mondosho nuo na hudhiru woko kaya ni ya kirima. Na ndiyo tunambia Kimani Ichung'wah tafadhali. Tafadhali ya sikuse mlima. Na nimuulize Wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta. Ukapiga Moses Kuria. Hata governor wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Rigiji. Ama sio wetu huyo kijana? Ona niolewa hivyo moto kileta kwa Ichung'wah. Ojiona tisugwa. Eh? Sisi tunamwambia akome. Na singetaka kuongea sana. Sababu wale ambao wanaguza mlima, hata Biblia imekataa. Mwajua hivyo? Mudhoma akire kaliro. Ifukuria dhama litako wati ya nagithugu. Inagithweri. Kutoka. Nataka tusome hiyo kitabu. Kwa sasa ni Biblia. Nasoma na lugha ya Kiswahili. Hiyo Exodus. Kutoka. Mlango wa 19 mstari wa 12. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima wala musiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma. Nirudie. Wale ambao hawajasikia hata Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka, mlango wa 19, mstari wa 12, unasema hivi. Nawe utawapa watu amri. Nani ameambiwa? Rigiji. Nawe utawapa watu amri. Ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguse mguu wake. Na inaendelea kusema, mtu yeyote atakaye guza mlima huyo. Ah, yeah. Sini Biblia nasoma? Sini Biblia nasoma? Mtu yeyote atakaye guza mlima huo atakufa kwa hakika. Hiyo ni Biblia. Na ndio mimi nasema hivi leo nimekuja kuhubiri. Usiguze mlima. Ukiguza Rigiji, umeguza mlima. Maandamano imefanyika Kenya mzima. Ikafanyika Eldoret, ikafanyika West Pokot, ikafanyika Mombasa, ikafanyika Nairobi, ikafanyika Kiambu. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza ni watu wanne. Hebu tuwahesabu. Moja ni mheshimiwa Gakuya ametoka mlima. Wa pili anaitwa Mejadong ametoka mlima. Wa tatu anaitwa Wambogo kutoka Nyeri ametoka mlima. Na wa nne anaitwa Theuri ametoka mlima. Wanauliza mlima nini? Kwa nini wanasema tu hao watu wanne kutoka mlima ndio walikuwa Mombasa? Ndio walikuwa West Pokot? Ndio walikuwa Eldoret? Ndio sasa tunaambia rais, tafadhali, hata kama hauna heshima na naibu wako, patia watu wa mlima heshima. Hawa ndio walikupatia hiyo kiti umekalia, inafanya utoke hapa uende pale, inafanya utenge na uweke, sababu hao ndio walikupatia hiyo nafasi. Nikimalizia Your Excellency, mimi ningetaka kuwaomba tuombee Rigiji, si ndio? Umeona watu wamezunguka wakichukua signature,
Wakati kadhoni wa mshomba kwa hapa naongea mambo ya kahawa, wengine wanaenda kuweka signature. Badala wao wote pia wakuje tushikane, tusaidie watu wetu. Mimi ningetaka kusema hivi. Wale ambao wako na list ya signature, achilieni. Achilia kwa raia tuone. Sindio, mbona munaficha? Mbona munaachilia tu ya Narok? Tunataka kuona nani amesign wa Kiambu. Tunataka kuona nani amesign wa Meru. Tunataka kuona nani amesign wa Murang'a. Tunataka kuona nani amesign wa Nyandarua. Tunataka kuona nani amesign wa Mlima Kenya. Ndio tujue nani anaenda kinyume na Biblia, kinyume na raia, kinyume na Rigiji. Sindio hiyo? Na walisign hata bila grounds. Walisign hata kabla ya kuona ni nini wanaambiwa wasign. Labda hata wanasign mashamba yao ikwende na hawajui. Ukisign kitu lazima uone ni nini unasign. Kwa hivyo mimi naomba tuendelee kuomba Rigiji, na tukienda nyumbani tusome hiyo Exodus 19 verse 12. Hata Mungu alisema msiguze, na atakaye guza. Hiyo ni Biblia ambaye tulijiapisha nayo, ambaye ilishikiliwa juu, na hiyo ndio nataka tuendelee kusoma. Asanteni sana na Mungu awabariki.